acheni tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na tunakuinua ni kwa sababu wewe ni mwema. Asante ni kwa sababu ya mchana wa leo, mfalme wa amani. Adhuri ya leo tulikuwa tunangoja mheshimiwa wetu Bwana, baba ameshafika kufika mahali hapa. Ni kwa sababu ya wema yako Bwana, umemlinda tangia asubuhi. Baba tunakushukuru na kukupa sifa. Unasema hata uongozi wa ulimwengu huu Bwana ni wako tu, Mungu wa Israeli. Hata wa mbinguni tunaongoja ni kwa sababu ya neema yako. Kwa hivyo tunakaribisha mheshimiwa wa Kasarani, baba ni kwa sababu ya fadhili na wema wako Bwana. Hata watu hawa wote wanakungoja, ni neema na sifa zako Bwana. Ninashukuru ni kwa sababu utatutenda mema hata wakati huu atakaponena nasi. Tunamdaia hekima na maarifa wakati nasi tunaposikiza, utupe hekima na maarifa kama yenye Sulemani alipokuomba. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Makofi ya kila mama yako wapi? Makofi ya kila tafadhali. Thank you very much. Mnaweza kaa wale ambao mko na viti. Sababu sisi wote hatuna mambo mingi sana ya kusungumza leo hii. Tuko hapa kwa agenda ya masomo, na it's one of the big four agendas for His Excellency the President of the Republic of Kenya. Na mwenye anafanikisha hayo si mwingine bali ni mbunge wetu mheshimiwa Masi Wanjiku. Makofi yake kwa wapi? Makofi ya kila tafadhali. Without much ado, ladies and gentlemen, allow me at this particular moment to invite one of our abled chairman of the constituency aje hapa atuelekeze kutoka hapo. Makofi yake kwa wapi tafadhali? Makofi tena kabisa paka shike kipaza sauti. Karibu. Asante sana ndugu yangu ana Mwiki ya mjabu. Kwanza tuwape pole kwa kucherewa, ni katika tu huduma za wengine pande hiyo chini ndio maana tumefika kama tumecherewa. Na sasa